Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unaponitazama msikilizaji na mtazamaji ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, kiongozi wa huduma ya Yesu Nuru ya Watu iliyoko Arusha, Tanzania, mjini Arusha. Nayo furaha kubwa sana kukukaribisha kipekee na kukujulisha kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero anaingia katika nchi ya Tanzania na katika mji wa Arusha kwa ajili ya salamu ya siku moja ya kutusalimia wakati tunajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kihistoria. Na hiyo siku moja itakuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 7, yani siku ya Ijumaa. Na huduma hiyo ataanza kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka mchana. Na huduma hiyo itafanyika katika uwanja huu kama ambavyo unauona hapa, uwanja wa shule ya msingi ya Ngarenaro. Tunaweza kuingia na ukaona uwanja wenyewe ambao ataufanyia ibada ya siku moja tu ya ukombozi, siku moja tu ya kufunguliwa. Kumbuka ni tarehe 14 mwezi huu wa 7, muda saa 2 za asubuhi mpaka mchana. Utaweza kuona miujiza ambayo imekuwa ikifanyika. Watu wanapona kansa, vilema wanatembea. Juzi alikuwa katika mkutano wa Jakaranda na mimi nilikuwepo. Nilishuhudia kwa macho yangu mtoto akifufuliwa pale kwenye madhabahu. Mtoto aliyekuwa amekufa akifufuka pale kwenye madhabahu. Viwete waliotembea hawahesabiki. Miujiza iliyotendeka haina idadi. Kwa kama Mtanzania mwenzangu haujui habari ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, basi uelewe kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumika katika kizazi hiki cha sasa. Mungu anainua mtu kwenye kila kizazi ili aweze kusaidia kizazi hicho na kizazi hicho kiendelee kuwa salama salimini. Hili ndilo jukwaa ambalo atakalo litumia, litatengenezwa kama ambavyo unaona hapa. Ndipo mahali ambapo atapatumia, ndio madhabahu ambayo ataitumia hapa. Huu sio mkutano utafanyika, ni ibada tu ya siku moja. Mkutano ni mwezi wa 9. Lakini huu ndio uwanja huo. Lakini pia tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, tunapatikana kupitia huduma ya Yesu Nuru ya Watu. Facebook tunapatikana kupitia Prophet Utukufu kwa Bwana. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili habari zote zinazokuja ziweze kukupata. Unaposikia habari hizi, mwambie na mtu mwingine. Don't miss.